kuja wima na kuja tatizo, tatizo. Kimbia tuangalia mtu. Nakuwa kurushwa. Rushwa kwa makini. Inatolewa pale. Kichwa kinalia pale. Pale msukumo. Namba 4 kwa kisukuma sukuma kiolela olela pale foul. Enda kupigwa pale goalkeeper. Udi. Enda kanya bulanda hapa hivi. Piga moja kali. Nyando kwako nyando. Piga. Songa kusonga. Rudishwa mmoja. Songa pale. Songa pale. Nazuia pale defense namba 17 nazuia. Mkono mwingi. Nakuwa mwingi na kutupa kuelekea Viga Sportivo. Unasema vipi? Ituma rafa na mtume comment ndani ya Safari Radio International Live YouTube channel, Facebook page. Piga pale mzuri moja. Goalkeeper anachukua anasema chakula cha mwingi. Away from the goalkeeper. Baseball na nicho. Yo baseball. Recovery. Dakika 45 kama sijakosea inashuka pale. Inashuka kushuka pale. Luanda Sportive bao moja naye Viga Sportive. Sifuri. Unasema vipi kuhusiana na shughuli ambazo wanazidi kufanya? Unasema vipi kuhusiana na shughuli ambazo zinazidi kusonga? 1-0 Luanda Sportive 1 Viga Sportive 0. Unasema vipi? Unasema vipi kuhusiana na shughuli ambazo zinazidi kusonga mbele? Thank you.